Hapa ndio nyumbani. Amuka wenda nyumbani. Usiniwange tena zaidi. Amuka. Usiniwange tena zaidi. Amuka wenda nyumbani. Hapa ndio nyumbani. Hei ndoi hapa. Hapa ndio nyumbani. Nende nyumbani. Amuka. Ah, siendi. Hapa ndio nyumbani. Eh? Nyumbani ni wapi? Ni hapa. Hapa umelala ndio nyumbani? Hapa ndio nyumbani. Mwaka akiwa hapa katikati. Ati? Hapa. Hapa ndio? Unafanya nini hapa wewe? Napumzika. Huwezi kwenda nyumbani? Si hapa ni nyumbani. Enda ulale kwa nyumba. Kwani wewe ng'ombe unalala nje? Unaitwa nani? Kwani shida ni nini? Unaitwa nani sasa? Shida ni nini? Kuna shida. Shida ni nini? Enda lala nyumbani. Bwana ni mrefu bwana. Mbona unakuja pombe sasa hivi? Nimerelax bana. Baba ni kitanda ya bibi yako. Eh? Hapo kwa kitanda? Hata bibi sasa kona. Hapo kwa bibi sasa mpita akiwa. Ni hapo hapo. Hapa ndio kwako? Oh, sasa. Sasa kwa nini kwa nini? Sio kwa nyumba bwana ulala. Wewe jamaa mbaya janga bwana. Ni kwa nyumba. Eh? Achana na mimi. Hapo kwa sawa? Eh. Naona kabisa uko sawa. Kwa nyumba? Yaani huyu mtu kwa nyumba. Sasa kwa nyumba. Na ako kwa maji baridi. Hata alikuwa hapa. Alikuwa hapa kwa hivyo taro tukipiti. Na sawa. Atuko. Ah, usambuke yeye. Nauliza wewe, uko na miaka ngapi sasa? Eh? Uko na miaka ngapi? Sina miaka. Eh. Na tunapita huko. Omurga. Nyumbani ni wapi wewe? Ni hapa. Hapo mahali huko. Tukakutana na madam. Basi amka uzoni. Hapa ndio nyumbani. Alikuwa amelala hapa ndani, alikuwa hapa. Hapa ndio nyumbani. Kwangu na devera haja kwangu. Sisi kumbe kwangu urale. Kwangu. Ni kwa nani sasa? Ni kwa nani? Ni hapa. Hapa kwa nani? Tuseme. Ndongo yoje bora. Sasa. Angesema ni kwa nani tuite chifu. Kwa nini chifu? Sasa. Ah, jana. Baraka kwa nyumba sisi hatuna haja. Wewe ndio kwa nyumba. Ndio bora. Sawa. Kwa nyumba ni. Wapi hapo? Wapi? Mahali kwa nyumba. Hakuna. Hapana. Hapo tukupeleke mahali kuna bomba. Mahali unipata hapo ndio kwa nyumba yangu. Wapi? Huko. Hebu mulika hivi tuone bomba gani hapa. Huko karibu. Anaweza mahali unipata. Tukupeleke pale kwa varanda kakae. Hataki upate pneumonia. Sasa ndugu yetu. Hataki upate pneumonia. Pneumonia. Raki upate pneumonia kesho tuambiwe ulifariki. Hapana, tunakuhitaji sana. Tunakuhitaji sana. Hapo hakuna varanda. Tuita hapa. Niko nyumba inaongea hapo. Acha tumpeleke hapo. Upumzike. Tuende kwa hiyo mama upumzike. I'm going to go to the house. Yo ando de rigor, ya. Hasta wey,
Nani bro? Sasa ni gani? Tena kunywa ile pombe imeruhusiwa na serikali. Uko na bibi? Sasa wanasema ina Uko na bibi? Bibi anataroga gana watatu. Eh? Steven, okay. Agana nini? Ana. Watu ngapi? Mmoja? Wawili? Oh, sasa. Si basho wende chukua watoto lete. Nilea watoto, unawe kambali inawesa ni unaharibika kabisa. Kana watoto wako ndi uweze kulea, tabia kama hizi wali. Chue mahali walipo. Mungwe kituwa kunde. Chue mahali walipo. Mbazi. He. Kumbe unamujua. Metakiwa na. Sasa mchukue tu mweke mahali mzuri ya pumziki ya pati na futume mtuwa kwa mtaro. Yange ndata haki. Yange ndali ni wanali. Mungina. Hii ntu njuku. La umeletwa na Sky. Lakini kesho hatutakuleta sasa. Kesho usiporekebisha kesho. Tarekebisha baada. Rekebisha. Sawa sawa. Rekebisha. Sina ajili ni ende kwa mnali. Na tuwezi kukuachilia tunataka tukuache mahali pazuri pumzike. Hebu ngina. Ni ajili na wewe mtu. Aya nani? Nipeleke kwangu. Ah sasa. Nipeleke kwangu sababu ndio. Utakufa na pneumonia. Na tunataka hii kura. Hashtag pneumonia. Ah, sio pneumonia. Ilikuwa inaitwa pneumonia. Corona. Ama ni corona. Hashtag ni corona. Ndiyo maru nipata. Kwa.